Karibu sana kwenye Stanley the Prince TV, na kama ni mara yako ya kwanza kuweza kupitia kwenye Stanley the Prince TV, feel very much welcomed. Na tumeweza kupokea habari ambazo ni za kusitikisha kwamba familia moja inatafuta haki kwa jamaa yao ambaye alipatikana ameuawa ndani ya nyumba yake ya kukodi jijini Nairobi. Mwili wa Losi Gendo wa Itadho ulipatikana Jumatano Septemba tarehe 9 katika vyumba vya Studio Aven huko Uthiru. Wakati wa kifo chake, marehemu alikuwa mwanafunzi wa mwaka wa 4 wa shahada ya sanaa katika chuo kikuu cha Nairobi, kulingana na mwenyekiti wa baraza la magavana katika chuo kikuu cha Nairobi, Peter Nguka. Mwili wa Lucy uligunduliwa ukiwa na majeraha ya kudungwa kisu. Dadake Lucy aliitaka idara ya DCI kuharakisha uchunguzi wa kisa hicho ili muhusika wa kifo chake afikishwe mahakamani. Dadake aliweza kusema hivi: "Huyu ni dada yangu mdogo, tafadhali anayefahamu lolote ajitokeze ili tupate haki. Tunamwomba Mwenyezi Mungu akaweze kuilaza roho yake mahali pema peponi." Tupia maoni yako kwenye comment section, na tafadhali hakikisha kwamba umeweza kusubscribe ndiposa kuweza kupata habari zaidi pindi tu zinapochipuka.